Hivyo ndo napona kabisa mimi nasikia la. Jamani, napona mimi. Oh. Ah, yeah. Oh, yes. Ah. Ah. Oh. Ah. Naumia, naumia, dada, naumia. Oh, pole, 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 jamani. Oh. Ah. Chini. Oh, nilikuwa na chini. Bona tulia. Jambo lako bwana nini wewe? Nini? Wewe nini mwanangu nini? Ah mimi sina kutibia wewe unasemaje? Kwa nini mimi naumwa? Mimi naumwa. Mimi naumwa. Unafanya nini? Uko unafanya nini hapa? Uko unafanya nini? Ah subiri wewe unajikuta wewe mwanangu. Unajikuta hizo tabia zako unaweza sana wewe. Niache bwana. Niache bwana. Wewe unasemaje? Wewe unasema kabisa unasemaje? Unasema ngangali hivi mimi nipo ngangali mwanangu. Mimi nipo ngangali. Niache bwana. Wewe unajua uko vizuri hapa? Mimi nipo vizuri. Hapana nakutibia huku wewe. Wewe unaumwa. Wewe nakutibia. Hoya. Ah. Hey. Na nitawakomesha mimi nawaelewa. Yale yale nikakuweka leo. Naumia. Unaumia wapi sasa? Muone kwanza.